baadhi ya wafanyabiashara wanafanya makosa mengi wakati wa kuanzisha biashara. Unapofanya makosa mengi wakati wa kuanzisha biashara stationery, matokeo yake ni biashara kuyumba na hata baadaye kufilisika kabisa. Video hii nitaeleza jinsi ya kuepuka kufanya makosa 12 wakati wa kuanzisha biashara ya stationery. Moja ni kukosa kuchagua sehemu nzuri ya kufanya biashara. Usifanye kosa kuanzisha biashara sehemu isiyokuwa na mvuto kwa wateja. Hakikisha kuwa unapata sehemu nzuri ya kufanya biashara ambapo kuna wateja wa kutosha kufanya biashara. 2, kutochagua kundi la wateja la kuwahudumia. Usianzishe biashara kabla ya kufanya uchaguzi sahihi wa wateja. Fanya uamuzi ni wateja gani unataka kuwahudumia. Watu wenye kipato cha kati au watu wenye kipato cha chini au hata watu wenye kipato cha juu. 3, kutofahamu mahitaji ya wateja ambao unawahudumia. Usianzishe biashara bila kufahamu mahitaji ya wateja. Fanya interview au mahojiano na wateja kufahamu mambo yafuatayo. Kwanza ni aina ya bidhaa ambazo wanapenda wateja. Pili ni aina bora ya stationery au bidhaa za stationery ambazo wateja wanapenda. 3, ni bei za stationery au bidhaa za stationery ambazo zinawavutia wateja. Na 4, ni muda wa kutoa huduma kwa wateja, yaani kufungua duka au kufunga na kadhalika. 4, kutokuwa na bidhaa za kutosha za stationery. Usianzishe biashara stationery ambayo haina idadi kubwa au idadi nyingi ya bidhaa za stationery. Isiwe biashara yako ina idadi nyingi ya stationery kuliko mahitaji ya wateja. Lakini pia isiwe biashara yako ya stationery ina bidhaa chache kuliko mahitaji ya wateja. 5, kutofanya makisio ya mtaji wa biashara stationery unaohitajika. Usianzishe biashara stationery bila kufanya makisio ya mtaji wa biashara. Kwenye makisio ya mtaji kuna mambo kama ya gharama za kuanzisha biashara stationery, gharama za kununua bidhaa za stationery na gharama za kuendesha biashara stationery kwa ujumla. 6, kutokuwa na hamasa ya kutaka kufanikiwa katika biashara stationery. Usianzishe biashara stationery bila ya kuwa na dira ya kufanya au dira ya biashara hiyo ya stationery na hata dhamira ya kufanya hiyo biashara ya stationery. 7, kutofahamu mahali ambapo utanunua bidhaa za stationery kwa bei nzuri na ambazo pia ni bora. Usianzishe biashara stationery bila kupata muuzaji mzuri wa jumla wa bidhaa za stationery ambaye atakupa bidhaa nzuri na za bei nafuu, lakini pia upatikanaji wake ukawa sio wa matatizo. 8, kutoweka vivutio vya wateja wa biashara stationery. Hakikisha biashara yako ya stationery inavutia wateja kwa kuweka vifaa kama vile music system, radio, television na kadhalika ili kuwavutia wateja. 9, kuajiri wafanyakazi ambao sio wazuri kwa kutoa huduma kwa wateja. Kisha unaajiri wafanyakazi ambao wanatoa huduma nzuri kwa wateja na wako nadhifu na wanapendeza kutokana na mavazi waliovaa. Pia wafanyakazi wanatakiwa wawe wachangamfu wanapoongea na wateja. 10, kutopanga bei za bidhaa za stationery ambazo zenye mvuto kwa wateja. Hakikisha bei za bidhaa za stationery zinavutia wateja. Zisiwe chini sana kwa kufanya ili kufanya biashara ishindwe hata kujiendesha kwa faida, yani kupata hasara. Na zisiwe za juu sana kufanya wateja washindwe kuzimudu na hivyo kukukimbia. 11, kutotengeneza business plan ya biashara ya stationery. Usikose kutengeneza business plan ya biashara yako. Business plan ni mwongozo utakao kusaidia kuanzisha biashara na hata kuiweka katika misingi bora ya kuwa endelevu. Na 12, ni kutokuwa na utaratibu wa kutengeneza hesabu za biashara ya stationery.
Usikose kuweka utaratibu wa kutengeneza hesabu za biashara, na hizi hesabu za biashara zitakusaidia kufahamu kama biashara yako ya stationery inapata faida au inapata hasara. Tumefika mwisho wa video yetu inayohusu makosa 12 ya kuepuka wakati unaanzisha biashara ya stationery. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.